Wakazi wa kijiji cha Bodhei Junction wadi ya Hindi kaunti ya Lamu wameandamana wakilalamikia ardhi yao ya kitamaduni katika msitu wa Boni wanayodai imenyakuliwa na mabwenyenye. Wenyeji wamekuwa wakitegemea ardhi hiyo yenye ekari 14,000 katika shughuli zao za kiuchumi ikiwemo uvunaji asali na matunda ya mwituni kama chakula chao. Kwa upande wake, mtuhumiwa Hassan Ahmed amesema hana stakabadhi halali za ardhi hiyo na kwamba yuko tayari kutoa ushahidi mahakamani iwapo atashtakiwa. Waziri wa ardhi wa kaunti ya Lamu, Ahmed Mohamed, amesema kuwa anachunguza kisa hicho. Ni kitu ni jadi, iko na rasilimali, hata timbo ya maram tunaipata hapa ndani iko. Hapa mahali imetupa changamoto kubwa. Baada ya shifta kututoa, imekuwa inategeshwa kila mara. Magari zikilepuliwa, waboni wakitandikwa, pikipiki ikipita inasimamishwa, imekuwa na changamoto hiyo. Alafu mbali na hiyo, mwenye amekuja kujishikia hii ranji hakupitia kwa community. Pengine enda ikawa alipitia kwa mtu binafsi. Na mtu binafsi, Boni Forest, haiwezi kuwa ya mtu binafsi. Ni lazima apitie kwa community. Tumefanya kazi kubwa kuanzia juzi, hii matinga ilipoingia hapa. Tunataratibisha watu. Watu wako tayari kuja kufa hapa. Sasema kama ni kuvamiwa rizetu, afadhali tuwawe hapo kabisa. Watu tunawazio na mpia kwenye tufuate mikondo ya kisheria. Tukishindwa basi, tutawaruhusu watu wafanye wanavyotaka, lakini sahi tufuate mikondo ya kisheria kutetea haki za watu. Kwa sababu hakuna pahali pengine Mboni atakwenda kuishi, maisha yake ni maeneo haya. Kwa hivyo tungeomba serikali ifanye hatua ya haraka.